Mkuu wa Wilaya Monduli, Mheshimiwa Joshua Nasari, amekabidhi pikipiki sita kwa watendaji wa kata sita za Halmashauri ya Wilaya Monduli, wakiwataka watendaji hao kutumia pikipiki hizo kuwasaidia wananchi na kutimiza majukumu yao ya kazi kwa urahisi, pamoja na kuhudumia wananchi walioko kata za pembezoni wametawanyika kufuata malisho pamoja na kukusanya mapato ya Halmashauri. Tunatambua Wilaya Monduli ni wilaya kubwa kijiografia. Wilaya ambayo wakazi wake wametawanyika kwa sababu ya nature yao ya ufugaji. Kwa hiyo kwa vyote vile unaweza kukuta mtendaji ana kata moja hana wananchi wengi sana, lakini kuweza kuwafikia wote inakuwa ni changamoto kwa sababu wametawanyika kwa kufata malisho na mambo kama hayo. Kwa tunaamini kwamba kupatikana kwa pikipiki hizi, kwa vyombo hivi vya usafiri tena mpya kabisa na za kisasa, itamrahisishia mtendaji wa kata wa Halmashauri ya Wilaya ya Monduli kutimiza wajibu wake na kuisaidia serikali. Miongoni mwa mambo ambayo mtendaji wetu wa kata anapata kusaidia ni pamoja na kusimamia na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukusanyaji mzuri wa mapato kwenye maeneo yao, kuzuia mianya na kuzuia ufujaji wa namna moja au ile wa mapato ya Halmashauri ya Wilaya ya Monduli. Muongea hapo ndani kuhusu mapato. Na tukazungumza hata juzi kule tulikokuwa kwenye mnada hapa Kuyuni, hatukuona watendaji wa kata wala wa vijiji wakishiriki kwenye zoezi lile. Kwa tunaomba pikipiki hizi zikawasaidie, isiwe ni pikipiki za kupigia misele. Sio wengine wakaenda kufanya kuwa ni bodaboda, ndio zinakuwa sehemu ya kumuingizia kipato. Mwingine anamchukua dai waka mtaani ampe amwambie bwana niletee hesabu jioni mimi naingia ofisini hapa. Hapana. Pikipiki kazi yake ni kwenda kuwahudumia Watanzania. Na wanaohudumia Watanzania kwa ngazi ile ya watendaji wa kata ndio atakaozitumia ili waweze kuwafikia zaidi. Kwa langu ombi tu ni kwamba tuone tija basi baada ya pikipiki hizi. Kwa ile mtendaji ambako anashindwa kutimiza wajibu wake kisawasawa kwa sababu ya kutokuwa mobile, ya kutokuweza kutosogea toka eneo moja mpaka jingine. Tuone hiyo faida, tuone mabadiliko hayo sasa. So unajikuta mtu umemsaidia chombo cha usafiri mkurugenzi mpya kabisa hii. Alafu bado unakuta utendaji wake ni hafifu. Utatuzwa kero kwa wananchi ni hafifu. Kukusaidia wewe kusimamia mapato na kuleta utulivu kwenye kata bado ni hafifu. Kwa hiyo tutafuatilia tuone wangapi ambao kuna mabadiliko kwenye utendaji kwenye maeneo yao. Yale ambao bado maeneo yao yanasuasua, kwa kweli mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, kwa sababu zimepangwa kwa ajili ya watendaji wa kata na tunajua hazitoshi watendaji wote bado. Tukiona yule ambaye amepata hii lakini hatuoni improvement kwenye service delivery, kwamba imsaidie, tutaichukua tumpe mwingine ambaye tutaona kwamba itamsaidia, kwa sababu bado hatuna pikipiki za kutosha. Na of course lengo la serikali ni kuhakikisha kila mtendaji anapata pikipiki baada ya muda fulani. Lakini wale ambao tumewapatia wanapata. Alafu hatuone mabadiliko, tutachukua tumpe mwingine ambaye tutaona kwamba ana perform, anakwenda vizuri. Kwa hiyo pikipiki ukipewa, usio kafikiri ndio imekuwa ni mali yako. Inafaa kwako tu kwa sababu tumekupa kama mtendaji wa kata, kama gavana na kwenye eneo lako. Lakini pale tutakapoona kwamba alikusaidia au haikusaidii kutuletea sisi tija, we will grab it, tumpe mwingine ambaye ana deliver na kuperform. Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Isaac Capriano, amewataka watendaji hao waliopewa pikipiki hizo kwenda kutumia pikipiki hizo walizopewa kama ilivyokusudiwa na sio vinginevyo, kwa ajili ya kusaidia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hivi ni vyombo vya moto na maelekezo serikali imeshatoa. Sitegemei leo ukikabidhi pikipiki hizi kesho ukakuta ndio inasombea maji kupeleka nyumbani. Utaona plate number labda imefunikwa, lakini nashukuru kwa sababu wilaya hii na mimi naijua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nisiwe mzungumzaji kwa sababu ndio mgeni rasmi, lakini natamani kusudio likasimamiwe kusudio. Na mkuu wa wilaya, maelekezo yako, siwezi toa maelekezo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu mkuu wa serikali, lakini naamini na sisi kule halmashauri kuta jambo tutazungumza huko mbele. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, Rafael Siumbu, ameelezea kupokea pikipiki sita kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi katika ofisi za kata, ikiwemo usimamizi wa shughuli za serikali pamoja na ukusanyaji wa mapato. Halmashauri ya wilaya Monduli imepokea mgao wa pikipiki sita kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maafisa utendaji wa kata
kwa lengo la kuboresha utendaji wa kazi katika ofisi za kata, ikiwemo usimamizi wa shughuli za serikali na ukusanyaji wa mapato, pamoja na kuweza kuwafikia wananchi kiurahisi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Halmashauri ya Monduli inazigawa pikipiki hizi katika kata ambazo ni kama ifuatavyo: kata ya Ngaruka, kata ya Silalei, kata ya Lemot, kata ya Mfereji, kata ya Moita na kata ya Luksale. Aidha, mgao huo umezingatia kata zilizopo pembezoni na kata zenye eneo kubwa la kiutawala. Kwa upande wao, watendaji waliokabidhiwa pikipiki hizo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao na kuahidi kutunza pikipiki hizo walizopewa na kutumia kama ilivyokusudiwa. Nina furaha kupata chombo hichi cha moto kwa sababu itanisaidia shughuli zangu za kazi kufikia maeneo yale ambayo kimsingi kijiografia yafikiki kiurahisi, na kwa kujali vikao na kutatua matatizo yanayokabili wananchi katika kata ile itanirahisishia. Na vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Monduli kwa kutupa vyombo hivi vya moto. Tunaahidi kwamba tutavitunza kwa sababu tumepewa vyombo vipya hivi, tutajali kama na sisi tulivyojaliwa kama watumishi, ili tutumie kwa muda mrefu kutatua matatizo ya wananchi na kuturahisishia shughuli zetu kama watendaji wa kata. Siku ya leo tunayo furaha kupokea vyombo hivi vya usafiri, ambapo kipekee kwa mfano katika kata yangu Ngaruka, ambayo ni kata yenye kilomita za mraba 1040, ambayo ilikuwa ni ngumu mimi kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa kutumia chombo hiki cha usafiri inaweza kunirahisishia na itanirahisishia sana katika vijiji vyangu vyote vinne kuvitembelea kwa uhakika na kutatua kero zile za wananchi moja kwa moja na kuweza kuwafikia moja kwa moja. Pia ukizingatia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea usiku, saa zile ambazo zinashindwa kufika moja kwa moja kwa kukosa usafiri. Kwa kutumia chombo hiki sasa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika kata ya Ngaruka, naweza kufikia wananchi moja kwa moja. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujali vyombo vyake vya usaidizi, hasa ngazi hizi za chini ambazo ni moja kwa moja zinahusu jamii. Mimi ni Obedi Emmanuel.